PT Fashion Beauty tunakuletea mitindo mbalimbali ya nywele. Kwa mfano mtindo wapo unaitwa box braid style, ambapo nywele zinasukwa kwenye style ya vibox. Pia mtindo mwingine ni huo hapo ambao inaitwa French braid style, ambapo hapo nywele zinasukwa kutoka design mbili, hasa kwa wale wafanya mazoezi na fiti sana na kuna muonekano wa kimazoezi zaidi. Mtindo mwingine unaitwa braided pony hair style, ambapo mtindo unakuaga na shape ya farasi. Hapo unapendeza zaidi ukiwekewa na urembo kama hivyo. Mtindo mwingine ni hapo unaitwa Dutch braid style, ambapo mtindo wa Kiholanzi wanaweza kunywele zinadondokea usoni na uvutie kama unavyoona. Mtindo fulani ni crochet braid style, style fulani ya kucroach nywele zinakuwa kubwa kubwa na unakuwa unapendeza kama unavyoona, pia ukiongezea urembo kama hivyo inavyoonekana. Mtindo mwingine ni huu hapa unaitwa tribal braid style, ambapo ni wa kikabila zaidi, unapendeza ukiwa na urembo mwingi mwingi kama unavyoona, unategemea tu na design ya kutengeneza. Mtindo mwingine ni kama huu unaitwa triangle braid style, ambapo nywele zinajiunda kwenye sokota kwenye style ya vipembe tatu, unapendeza kama hivyo. Mtindo mwingine ni huu hapa unaitwa Ghana braid style, ambapo ni mtindo fulani huko kwenye nchi ya Ghana, wanapenda kutokelezea nywele zinasokotwa ndogo kwenda nyuma zinakuwa kubwa kama hivyo. Mtindo mwingine huu hapa unaitwa tea braid style, ambapo nywele zinasokotwa zinasukwa kwenye style ya paji la uso na kuachiwa zinakuwa nyingi kama zinavyoonekana. Yeah, mtindo mwingine huu hapa unaitwa yani braid style, ambapo ni style ya kusokota nywele kwa kutumia uzi na nyuzi tofauti tofauti na nywele zinakuwa na muonekano mzuri wa rangi ya upindo wa mvua kama unavyoona. Pia style nyingine inaitwa butterfly braid style, ambapo ni muonekano wa kipepeo na unapendeza zaidi, nywele zinasokotwa zinakuwa kwenye design moja kwa style kurudi nyuma kama nywele moja. Okay, nikushukuru kwa kuangalia video hii, pia usahau kusubscribe na kuendelea kuangalia video nyingine kadri zitakavyotoka. Asante.